Okay, karibu tena mwana michezo mwenzangu, natumaini wewe ni mzima na mimi pia ni mzima wa afya. Sasa jana baada ya mchezo wa robo finali kati ya Yanga dhidi ya Mamelodi uliopigwa katika dimba huko Pretoria. Sasa Yanga walionekana kama vile wamedhulumiwa baada ya Aziz Ki kufunga goli lake na kukataliwa. Hivyo Yanga baada ya mechi wameweza kuandika barua moja kwa moja kwa CAF kuwaelezea tatizo ambalo lilitokea, ili kuhakikisha kwamba linafanywa uchunguzi. Baada ya mechi hiyo, moja kwa moja wana Yanga walionekana kwamba hawajaridhishwa kabisa na matokeo ya mechi hivyo. Hivyo kilichofuatia, basi barua rasmi kutoka Yanga iliandikwa ikionyesha malalamiko mbalimbali, malalamiko makubwa yakienda kwa refa aliyechezesha mchezo kwamba hakutaka kwenda moja kwa moja kuhakikisha kwamba je, kama lile lilikuwa ni goli au la, bali alisikilizia tu kupitia kina sauti kile ambacho alikuwa anaelekezwa moja kwa moja kutoka katika chumba cha VAR. Hivyo basi Yanga waliweza kulalamika, na barua hiyo tayari imeshaenda kama tunavyoona hapa, imeandikwa Kiingereza, lakini malalamiko mengi yalikuwa ni kuhusu kukataliwa kwa goli lao, na pia mwishoni wakaweza kutoa pendekezo kwamba swala hili lifuatiliwe sana ili kuweza kusaidia timu nyingine. Hapa wanaonyesha kwamba hawakuridhishwa na yule mwamuzi aliyekataa kwenda kuangalia kwenye kile kiskrini cha VAR ambao walimtaja na jina lake kabisa hapo. Hivyo waliomba swala hili lifanywe uchunguzi na liweze kutatuliwa, japokuwa hawawezi kupatiwa ushindi tena, lakini inaweza ikawa ni faida kwa timu nyingine ambazo zinaweza zikapata changamoto kama hii. Kama Mamelodi Sundowns wanaweza kakutwa kwamba na hatia, wanaweza wakafutiwa matokeo, au kama yule refa alikuwa amepanga jaba yote, anaweza akafungiwa maisha kabisa na timu pia inaweza ikafutiwa matokeo. Lakini ni kama atakuwa walikuwa wamepanga jaba za kuibeba Mamelodi Sundowns, wanaweza akafutiwa yeye kuchezesha mechi, pia Mamelodi inaweza ikafutiwa na wakajibwa kuendelea kushiriki mashindano yoyote. Hivyo barua hii tayari imeshafika na hisi itakuwa inafanyiwa kazi pata majibu kutoka katika kafu. Kwa leo ni hayo tu, naomba kama uja subscribe, ujaza alama subscribe, weka alama kengele hadi wakati mwingine. Kwa heri kwa sasa.